Hujambo na karibu katika habari zetu za Hgic ukisomewa nami Saifuddin Mufadhal, mojawapo wakuu wa chama cha Hgic Media. Toka Hgic nimekuwa wako Nyulina Mashirima. Kiripote idha Hgic nimekuwa wako Head of State Commendation Okin Junior. Imite Palma Zanel. Jina langu ni Rumble B. Imite Jerida Maria. Jina langu ni Mkala wa Mambozi. Toka Hgic ni Embarina Major. Jina langu ni Obracom. Jina langu ni Janet J. Jina langu ni Gosha Omosh. Asante sana, hapa nilipo niko katika shule hii ya Hando, shule ambayo inapatikana katika eneo la Marakusi na ubunge la Lugari. Shule hii kwa ufupi ningeweza kujulisha kuwa ni shule ambayo imejengwa kwa misingi ya Kristo. Shule hii imeweza kuwafanya wanafunzi wengi kufuzu katika elimu yao. Wanafunzi kadha wameweza kujiunga na vyuo vikuu, wengi wao wakisomea masuala haya ya wanahabari, wengine ni madaktari. Na hapo tulipo na wanafunzi ambao wengine ambao wako katika chama cha wanahabari shuleni. Wanafunzi hao ambao wana ari ya kuwa wanahabari maishani mwao wanazidi kutia fora na kungangana kila wakati, ila juhudi ambazo wanaweka zinazidi kuonesha kuwa hawana wanahabari wajao. Nikiripotia idhaa hii nimekuwa kwa Okin Junior. Kwa majina anajulikana kama Nyulina Mashirima. Hapa tulipo katika shule ya upili ya Hando, shule ambayo imeweza kuwasaidia wanafunzi wengi na kukidhi masomo yao na kufikia kiwango cha juu cha elimu. Wengi wao ukitazama kama mwaka uliopita, shule hii iliweza kuchukua idadi ya wanafunzi takriban 25 hivi ili kuelekea kufuzu zaidi katika vyuo vikuu. Ndio maana sisi pia hapa tutatia bidii zetu ili kufikia malengo yetu. Malengo yetu humu shuleni ni kuwapatia wasikilizaji wetu taarifa ambazo kwamba zinafanya kuburudika na sio kuburudika tu, bali pia kuwapasha elimu. Na siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa ndizo siku ambazo kwamba tunazitumia ili kupasha habari zetu. Tungewaomba wanafunzi wa Hando kujiunga na kikundi au chama cha Hgic ili kupata manufaa mbalimbali. Moja ya manufaa hizi ni kama vile kunufaika katika lugha ya Kiswahili na hata ya Kizungu, na licha ya kunufaika tu pia kuwa na ile matamanio ya kufanya kitu ambacho kwamba huenda kikawasaidia katika maisha yao. Sisi kama wanahabari wa Hgic, kile tunachowaomba shule yetu ya tukufu ya Hando ni kwamba wao wakitupatia na nafasi katika maabara za kompyuta ili kufanya utafiti zaidi. Licha ya kupewa tu maabara, tunahitaji pia magazeti ambazo kwamba zitatusaidia kudurusu na kupekua ili tupate habari na ujuzi zaidi katika wanahabari na uandishi wa habari. Fikia hapo msikilizaji wetu, sina la ziada ila kukuaga, kwani kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Mimi ni Saifuddin Mufadhal. Mtazamaji, vipaji vinawaka. Nikiwa hapa katika shule ya upili ya Hando huku Marakusi, idhaa ya Hgic Hando Gusto Informers Corporation, ambao ni wanahabari tendeti na wana umahiri wa hali ya juu. Tukiwa hapa katika shule hii, wanahabari hao wanakujuza habari toka sehemu zote kila wakati, siku ya Jumatatu na Ijumaa. Jiunge nasi katika Hgic ili tuweze kukupasha habari tendeti. Hgic Hando Gusto Informative Channel. Hadi wakati mwingine, niite Maxwell Mudaki.